nimekufa. Kumbe ndani imekufa. Ndani imekufa. Ndani haina uhai. Sikuja kuongea juu ya kanisa. Sikuja kuongea juu yangu. Nimekuja kuongea juu ya Yesu. Aliyeniokoa. Aliyenitoa. Kwa matatizo. Kwa aibu. Kwa madeni. Kwa kung'ang'ana. Yesu wa Nazareti. Aliyefanya miaka ile. Ako hapa jioni ya leo. Maandiko yanasema. Yeye. Ni yule yule. Jana. Wadada wako na matatizo. Wengine wana hii tunaita tabulios. Hallelujah. Wanaongeza tabulios nyingine huko muti kama simama hivi sweet. Oh! Leo nimekuja. Hallelujah. Kuongea na wewe. Oh! Niko na upako. Na nguvu ya Mungu. Iliyo juu yangu. Sikuja. Baba, asante kwa mkono wako. Wa miujiza na maajabu. Na atulia, wafunguliwa hawa, wafunguliwa hawa, wafunguliwa hawa, wafunguliwa hawa. Na atulia nguvu ya Mungu, kutoka mkono wangu wa kushoto wa kulia, paka mkono wa kulia. Na atulia nguvu ya Mungu, na atulia nguvu ya Mungu, na atulia nguvu ya Mungu. Maroho yaliyo mwamu maisha yako, yamekamatwa tayari, yamekamatwa tayari, yamekamatwa, yamekamatwa tayari, yamekamatwa tayari, yamekamatwa tayari, yamekamatwa tayari. Yamekamatwa tayari, yamekamatwa tayari. Yamekamatwa. Wako na vipawa. Sijui kanisa unaenda. Sijui mahali unaenda. Lakini nasikia nguvu ya Mungu iko ndani yako tayari. Unajua nabii namfungua. Hai. Anasema amuka. Imarisha na kile kilichokubakia. Jioni ya leo nimekuja hapa. Kukwambia mwanadamu na kwamba kabla nacho kijatoweka, amuka ukakimarishe. Nimekaa kwa kanisa. Unaweza kuwa kanisani kumbe umekufa. Unajua listen, kanisa ya Pentekoste inapigwa sana sababu wachawi walizoea kuroga mtu yeyote anaitwa Paulo. Paulo inamaanisha ni Mkristo, alibatizwa kweli, anaweza kula sakramenti kweli, lakini wakitaka kumroga wanamroga, wakitaka kumuua wanamuua. Sasa sisi tunapokuja tunakuja na uhai wa nje na uhai wa ndani. Anasema wewe amuka, imarisha kile kilichokubakia. Unajulikana kwa jina nje, watu wanapokuona wanasema uko hai, kumbe ndani umekufa. Nafungua anga yako, naondoa hizo roho. Natamka baraka, natamka baraka, natamka baraka, natamka baraka, natamka baraka. Pokea! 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 Kutoka leo. Sema kutoka leo. Kutoka leo. Maisha yangu yamegeuka. Na hayatakuwa ya kawaida kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tuliomba, tulifanya kruseli ya mwisho ilikuwa waliokuwa wameweka. Inua tu hivi mikono, fanya hivi mikono yako, fanya hivi. Fanya hivi, sema kila takataka walioweka kwa maisha yangu. Kwa maisha yangu. Jioni ya leo nimeiondoa. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi, fanya hivi. Sema kila takataka walioweka ndani yangu nimeondolewa. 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 Baba, umenituma hapa kugeuza maisha ya mtu. Ninatumikana na kubariki, tunaenda. Na kusudi lako
ni kubadilisha huyu mama, kubadilisha huyu msichana. Msichana ameniambia hapo amegraduate. Watu wanafikiria hii ni ya watu wajasoma. Na nikuambia nitumie nikigusa mtapona. Amen. Huyu akanipiga, mimi sikujua, kanipiga picha, akatumia yule tukiwa bado kwa ibada. Amen. Akamwambia gusa hiyo picha. Hallelujah. Alipogusa hiyo picha anasema huyu, yule akasikia mkojo, akaenda haja ndogo. Hallelujah. Baada ya hapo wakarudi kwa daktari. Yes. Wakakuta uvimbe umetoweka. Amen. Hakukua hapa. Amen. Picha alipata. Yes. Sababu gani? Maandiko yanasema. Yes. Yesu Kristo. Hallelujah. Ni yeye yule yule. Ndio. Jana. Yes. Leo. Yes. Hata milele. Amen. Sipendi sana ushuhuda wa wale waliopita. Amen. Napenda ushuhuda wako. Hallelujah. Napenda wewe ushuhudie. Napenda wewe useme matendo makuu. Napenda wewe uongee. Kwa ndege inacho mikono juu. Kuna mtu anaenda kwa ndege, nguvu itambeba. Itambeba, nguvu ya Mungu itambeba. Nguvu ya Mungu itambeba. Wale asha zuta, futa pili, futa, futa, futa. Brede Niyo, watatu tayari. Nguvu ya Mungu iko juu yao. Iko juu yao, nasikia kilicho ntoa kwa ulevi kimekuja hapa. Kilicho ntoa kwa ufukara na madeni kimekuja hapa kuokoa. Nasikia hiyo neema. Nasikia hiyo neema. Nasikia hiyo neema. Futa tena, futa tena. Futa tena ya tatu, ndio hiyo. Futa tena, futa tena. Futa tena. Ready? Receive it. Receive it. Nakamata kila roho yote ambayo ilikuwa imekamata maisha yako. Nakamata kila roho. Nakamata kila roho. Natakaza anga hii. Nakuachilia nguvu za Mungu hapa. Nakuachilia uwezo wa Mungu hapa. Nakamata kila roho ambayo imeshika maisha ya watu. Nakamata kila roho. Inacho mikono juu. Inua tu mikono yako juu. Ulipofunga kwa hapa.
Apa apa chini apa. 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 Najua yake siko na nguvu ya Mungu anaweza hata kuvuta hiyo speaker anguke naye. Na yeye achui. Ina mikono juu sasa. Na mikono juu. Na mikono juu. Nimekuja na neno ambalo liko na uwezo wa kuweka mwanadamu arudi kuwa hai. Maandiko yanasema amuka wewe imarisha kile kilichokubakia. Alfa mbili na mbili mwezi wa tatu nilikuwa nimelewa, nilivuta bangi na ningekunywa mpaka kimoja peke yangu bila kujali. Nilikuwa kama simba nikitafuta bangi. Nilikuwa na ujasiri ya ujinga. Nilikuwa mtu ambaye haogopi nikitafuta bangi. Nilikuwa mtu ambaye hana hofu nikitafuta bangi. Lakini kumbe ndani nilikuwa nimeondoka. Maisha yalikuwa yameenda. Hakuna mtu angenitazama. Hakuna mtu angeniangalia. Bible inasema wewe unajulikana kwa jina kuwa hai. Kumbe ndani umekufa. Anasema amuka. Kabla na hicho kilichobaki ambayo ni jina peke yake. Wewe uko hapa mjini. Baba yako anapohesabu watoto anaongea yule wa buruburu. Anaongea yule kwa ndege. Anaongea wengine wa fedha. Anapokuja kwako nyumba unayokaa ni mzuri. Iko mpaka na jokofu. Iko na ile meko ya kupika vizuri. Lakini maisha yako haina baraka yoyote. Haina afya yoyote. Jioni ya leo nimekuja na neno.